Finance Bill. Finance Bill ni mswada ambao unaopelekwa katika bunge ili ukaweze kujadiliwa na wabunge. Waweze kupitisha ulivyo au kuweze kukataa ukiwa jinsi ulivyo. Mswada bill ni mswada ambao unaotakikana wa Kenya kulipa zaidi ya kodi yanavyolipwa. Na mswada ambao wa Kenya wengi hawautaki. Je, watakaopelekwa katika bunge, mbunge wako utakubali ya upige au aunge. Weza kukomenta hapo chini ukaweza kunieleza. Je, na tunapoendelea na kuomba ukaweza kusubscribe kwa channel yangu ili ukaweza kupata video nitakaza kuletea hapo mbeleni. Je, na umaarufu wa Raila Odinga na William Samoei Ruto, nani ambaye anaweza kukongeza katika umaarufu wake? Ni Raila Odinga ama ni William Samoei Ruto? Wakenya kwa hivi sasa wanalia katika gharama ya juu ya hali ya maisha. Je, uko saidi gani? William Ruto ama Raila Odinga. Lakini tumpe William Ruto wakati aweze kushughulisha na kufanya mambo ambayo aliweza kutuahidi. Kindly subscribe for my channel.